Hallelujah. So the first thing, I'll go to the app Pigs Lab. Then kama vile tulikuwa tunaangalia, kitu kwanza tunachukua, tuenda kutengeneza image size of which naweza finya on the three dots. Hiyo naipata on the three dots hapa juu, ama kitu ya pili nakuja hapa katikati, natafuta penye imeandikwa image size hapa mwisho, ndio hii image size hapa. Sana na tap on the image size, then naeka YouTube channel banner ama YouTube thumbnail. So ndachukua YouTube, hiyo ni 16:9. Sasa nafinya okay, ina delete ya. Sasa nakuwa na kitu kama hii. Sasa naweza amua kutengeneza background mimi mwenyewe, ama niende kwa gallery nichukue background ambayo imeshatengenezwa. Sasa kitu ya kwanza tuende tutengeneze ribbon. So kutengeneza ribbon tunaenda kwa shapes. So just take this triangle na expand kidogo tu like that, it triangle, then press okay. Kisha tunatafuta pale ambapo imeandikwa mask, na kuja tunde mask. Kuna pale imeandikwa mask hapa, na tap on the mask, on the your mask. Sasa hapa unaipatia, hapa ni sasa wewe mwenyewe unaipatia the shape ya hii mask vile itakuwa. Sasa kitu kwanza hiyo naipeleka kwa mwisho. Sasa unaanza kucheza na hizi sasa. Kucheza nayo tu. Any shape tu yenye utaipatia tu. Naitumia tu kidogo tu vile unajua. Unaipatia kitu kama tu hiyo, simple tu. Usipatie kitu complicated sana. Sasa naipatia kitu shape kama hiyo, then nafinya hapa chini. Kiangalia hapa chini, kuna pale imeandikwa in na out, inakuwa kitu kama hivyo. Sasa ukifinya in inakata, ukifinya out inakata pale pa juu, ukifinya in inakata pale pa chini. Sasa iko hivyo, unza finya out kupata kupata kitu kama hii sasa. Amen. Sasa unza tumia hiyo, unza finya topo out ama kuja finya in, then utaibadilisha vile mwenye unataka tu. Sasa in this case unza amua kutumia ya in, then nafinya okay. Sasa napatia hii ndio inaitwa ribbon sasa. Sasa hii ndio natumia kujaza screen na expanded ikuwe kubwa. Sasa na inakuwa kitu kama hivi sasa. Sasa ndio inaitwa ribbon. Asikisha kwa hivyo, naanza kuipatia three different colors. Naanza tumia either yellow ama nitumie blue. Not blue but brown. But in this case, tutumie yellow. So tunaenda in our color, penye maandikwa color. Penye maandikwa, ndio hii hapa chini maandikwa color. So unatap on the color, then una enable color. Then unaipatia yellow. Yellow ndio hiyo. Hii yellow unakuja una ziko unaona kwa hii plus, unafunya hii button ya plus. Sasa una press hapo, itakuletea hii color grid. Sasa hapa ndo unachagua color ambayo unataka. Ukiangalia hapa juu, yellow ambayo unatumia ni hash FFF, hii ni yellow ya ministry, hash FFF00. Sasa ndio yellow ambayo unatumia, then tap hapo. Sasa inakuwa yangu ya kwanza, nakuja na lock, then na copy ikuwe zikuwe mbili. Sasa na copy inanipatia, sasa maana unaziona sasa ziko mbili, nimecopy tu ile ya kwanza. Sasa inakuja naipatia color dark, yellow but dark. Sasa nakuja tu hapa kwa hii yellow ya kwanza, nafinya plus tena, then hapa kwa hii katikati sasa ndo naisongesha ikuwe dark. Sasa itanipatia kitu kama you can see, unaziona hizi yellow
azifanani, ingine ni light na ingine ni dark. Ama kama iko dark sana naweza tena nipunguze kwa kitu kama hivyo. So then sasa for decoration purposes naweza kuja ni tilt kidogo. Nitumia 90. Kitu kama hiyo. Then naisongesha juu. Hivo. Then nakuja na ilock. Tena na copy. Tulisema tutumia kala tatu. Then kala ya mwisho itakuwa white. Tena nakuja na copy. Na ndio imenipatia ingine. Sasa hii nakuja na naipatia kala ya white. White iko tu hapo like that. Then nakuja naiweka hapa chini. Then nakuja kwa rotate. Rotate na iweka hivyo. Inakusaidia, inapatia back kitu kama hii sasa. Unaona vile how beautiful it is. Hivyo ndio natengeneza sasa, hii inaitwa ribbon. Sasa vile nilikuwa nimekuambia unaweza tumia tone paper ama utumie ribbon. Sasa ribbon hivyo ndio inatengenezwa. Ukiona kama hii white imeenda juu sana, unaweza finya hapa uipunguze kidogo kwa kitu kama hivyo. Then sasa nakuja kwa position na isongesha juu kidogo. Tusongesha ya katikati, naona katikati nimeshika kidogo. Ama ya white. Sasa tuende kwa rotate. Unaibalance tu mwenyewe hadi uone inapendeza. Kama hiyo, very perfect. Sasa hivyo ndo ribbon natengenezwa. Then I come and I lock. Sasa meaning, hakuna kenye na move, hakuna kenye na songa, yote iko constant. Then another thing sanda kuonyesha kwamba ni kumaji. Umeona kwamba, umeona hapa ziko tatu, meaning ziko yellow, dark yellow na white. Sasa nataka nifanya yote ikuwe moja. Sasa ukiangalia hapa chini, chini kabisa hapa kuna kiti imeandikwa tick and x. Then na tap hapo. Nikitap hapo umeona inanipatia option ya kuselect. Sasa na select hizi tatu zote. Nataka sasa nizimaji ikuwe kitu moja. Be very attentive hapo uone. Nataka sasa hizi tatu nazimaji na kuwa kitu moja. Sasa nakuja hapa chini kuna arrow ambazo zimepointiana. Arrow mbili zimepointiana. Na tap hapo. Itaniuliza, are you sure you want to merge the selected objects? Nafinya okay. Kumacha sitafanya hizi tatu. Umeona hapa, hizi tatu zimekuwa kitu moja. Sasa hapa naona zinasonga pamoja. Yani hizi tatu zote zimekuwa kitu moja. Sasa haziko tofauti tofauti tena. Hii inamaanisha kumaji. Sasa nakuja tena naisongesha tu hapa chini. Kitu kama sasa hapa naweza inakuwa sasa one thing. Then I come and I lock sasa. Acha kinyi mebaki, naweza sasa kuja kuipatia hii banner. Ndio tunza to a very simple banner. Sasa naweza kuja nichague niipatie background ama niende kwa gallery. Nifanye nini nichukue a background. Sawa, kitu kwanza hapa acha tutengeneze background kwanza ama alafu ya pili tuenda kwa gallery tuchukue. Ukiangalia hapa kuna banner, kuna makala nilikuwa nishatengeneza. Umeona kuna hiyo na tena kuna hii dark. Kuna kala kama hii. Just mix of red na blue. Sijaika, kena katikati kuna kala inafanana na pink. Sia, hiyo ijaika, hiyo imekuja nyaye fading. Sasa nikuja kwa kala. Teni assume hakuna kala yoyote. Sanda kwa gradient. Sasa nakuja hapa, then nafinya plus. Hii ndo kala ambayo iko sasa.
na hii color unaitafuta by, for example, unakuja kwa ndaka nitoe color yote mimi nyenye nichague color hivyo. Sasa ndaka niende kwa color, tuone vile tunapata color. Sasa nakuja kwa color, nafanya gradient, then nafanya I plus. Ndaka tutengeneze color, utuone vile color ambayo color inatengenezwa. Sasa kita kwanza nikifinya hapo nina hapa E. Umwani iko na stroke, ume stroke na orange, meaning hiyo niko active. Nikitapi na iko stroked na ime stroked na orange. Sasa meaning hizi ni two colors. Unaunda gradient of two colors. Gradient is just a mixture of colors. Asa hii gradient itakuwa mixture of two colors. That is red and blue, ministry colors. Asa natap hii ya huku ya kwanza hii. Then natap hii color. Kuna kitu naka kama ndoi na moga ink. Natapa hapo. Then nalita kwa color grid. Sasa hapa kwa color grid ndo nachagua color ambayo nataka. Sasa tuanza na blue. Sasa hii kuna hapa kasako. Hii sako naileta kwa blue. Mwana nimeleta kwa blue. Then hii ya katikati. Hii ya juu. Kwanza tukianza ya juu ni kuongeza opacity. Ya juu ni opacity ama the darkness. Sasa inakaa mwisho hapo. Then ya hii ni kufade. Ya chini kabisa ni kufade. Sasa inabaki tu kwa mwisho. Sasa natumia katikati kuongeza lightness ama darkness ya hiyo blue. Na nikileta hapa inakuwa light. But nikipeleka, the more napeleka huku, the more inakuwa darker. Hivyo ndio kazi yake. Sasa tumie tu a darker one. Somewhere hapo, then nafinya okay. Sasa naona blue imekupatia hivi, hii background hivi. Tuone huko. Then sasa nakuja kwa ya pili nafinya hii ya huku sasa. Hii tunaipatia red. Sasa nakuja then nafinya tena kwa hiyo ink tu hapo. Naenda kwa red. Napeleka hii kitu napeleka kwa red. Then napatia something hapo. Nafinya okay. Sasa mwani amenipatia something like this. Then sasa nakuja hapo, ukiangalia hapa juu kabisa juu ya screen kuna 1 2 3 4 5 6. Kuna 6 boxes. Na hizi 6 boxes iko na different grade, different style za gradient. Ukifinya hiyo unaona impeleka red huko, blue huko. Ifinya ya pili imepeleka juu na chini. Ukifinya ya tatu imepeleka diagonally. Ukifinya ya nne imeleta red katikati. Ukifinya ya tano imepeleka juu. Ya mwisho imepeleka mwende kitu kama hiyo. Sasa hapa napenda kutumia diagonally hivyo. Sasa ikiwa hivi sasa unaweza kumaana red imekuja mengi, sasa unaweza balance tumia unaweza leta blue yote ama tunaleta red yote. Ina kazi ya hizi vitu. Sasa unaweka red mwisho then blue unaleta somewhere ya hadi hapo tu. Hivyo. Sasa ukifinya okay itakuja kitu kama hivi. Sasa hii red imeshakuwa background. Maana. Just a very simple banner. Hii red imeshakuwa kitu kama background sasa. Sasa kitu ya pili, acha nitumie tu then ya pili tutatengeneza nini? Tutatengeneza hiyo. Ya pili naweza kuja nifinya kwanza okay. Then kitu ya pili naweza kuja nitafute congregation, picha ya congregation. Hiyo nafinya hapa katikati. Then naenda pale ambapo imeandikwa import. Sasa import inamaanisha unatoa picha kwa gallery unaileta hapa. Sasa hapo nakuja nachukua nafinya import. Lafu import sasa ndio itaniletea kila picha ambayo iko kwa gallery. Sasa mimi ndo nachagua picha ambazo nataka kwenye kwa gallery. Sasa naenda natafuta picha ya congregation. Kuna picha ya magorofa unaweza weka, picha ya buildings, picha ya city unaweza weka. Unaweka tu kiangalia kama iko sawa unatumia, kama iko haikai poa nayo na ndio sasa kuna picha ya congregation hapa. For example naweza chukua hiyo ama niendelee nichukue nyingine ama hata kuna picha ya city kama hiyo. Just an example nachukua then start to me set to never itakuwa kwanza. Unaiweka sema itakuwa hapa mwisho ama huko mwisho. Ama tuseme itakuwa katikati. Sasa set yake katikati kwanza tuone. Hapo ndo katikati. Sasa nakuja naiweka chini, hii ndio kwe chini. Una long press then una drag chini. Na sasa nani unaweza nimeingia ndani sasa.
Then kitu kingine sasa nakuja. Umeona kwanza, unaona kama hii picha ni kubwa sana. Ama kwanza tuende kwa opacity, unapunguza opacity yake. Isikuwe sharp hivyo sana, unaweka kitu kama 60 ama 70. Napunguza tu kidogo kwa hapo. Then ukiona, unaweza kwamba iko na sharp edges of which is not recommended, ama tena picha ni kubwa. Sasa kwanza tuende tupunguze size ya picha. Maybe to that. Kwanza kijaza juu. Ikuwe kitu kama hiyo sasa. Chote kitu opacity yote kwanza tuone vile itakuwa. Sasa ikisha kuwa hivi, ndaka ni fanya nini? Nitoe hizi sharp. Ukiangalia huko mwisho mwisho iko very sharp, izinda bana. Sasa ndaka niende ni blend, isikuwe sharp hivi. Na kublend kuliko kwenda kwa apengene kublend, I just use as the same color. Na huku niko na red, na huku niko na blue. Sasa kinafanya, ato kwanza ni aiko katikati tena, I tap on it. Kutaka kuweka kitu katikati, unaona kuna pale maandiko relative position, unatap hapo. Then unafinya hapo, inakuletea picha katikati, na sasa piko katikati. Unafinya okay. Sasa kangelea huku niko na red, na huku niko na blue. Na nataka hii picha ni blend. Sasa what I do, nakuja na lock hiyo kwanza, kulock na kwa hivyo. Sasa nenda penye maandiko shapes, I take a shape, ndio hiyo. Then kwa color, nenda naeka gradient. Then nataka niipate, kwanza nianze na gradient ya blue, hii itakuwa hii side, naipate gradient ya blue. Sasa nafinya kwa hii plus, na itanrudisha hapa. Inrudisha hapa, nenda tena hapa tu, nakuja naifinya hii plus. Na itafutia blue. The same blue inafanana na ile. Ndiyo hiyo hapo. Anafinya okay. Then kwa hii ingine, sitaipatia color. Ndiyo inipatia hiyo color blue kifed. Nafinya hapa. Then nakuja. Hapa kwa hii ya mwisho inikuambia kazi yake. Then naipeleka na delete. Naipeleka kwa mwisho azini. Sasa inipatia kitu kama hii. Yes, naweza songesha hii blue hadi samu ya hapo tu. Kwa tu saa. Hivo, then nafinya okay. Sasa mwona inanipatia kitu kama hii sasa, inanikuwa na maanisha. Sasa inanipatia kitu kama hii, nafinya okay. Sasa hii kitu, umwona chini expand kwa kubwa, ndio uweze kuelewa. Mwana kwamba hii ni blue lakini imeenda ikifade. Naweza iona. Sasa hii naikuja na irotate. Naenda penye maandiko ya rotate. Natafuta tu hapa chini rotate. Ndio kuna 3D rotate na kuna rotate. Sasa nitumia tena penye maandiko ya rotate. Nafinya hapo kwa rotate. Then ndaka iangalia hii side. Sasa nairotate to this side. Angalia hii side natumia 90. Negative 90. Hasa nani menipatea kitu kama hii. Sasa nikieka hapa, hii picha itakuwa, itanikana yenye meblend. Then kitu ingine kuja naingiza, naipeleka chini. Ikuwe hapa. Sasa hiyo sharp edges haitaonekana. Unaziona hapo, hii sharp edges nilikuwa hapa, haionekani sasa. Nikitaka tena nizongeza size. Okay, unaziona kwamba haionekani hata kidogo. Nakuja na lock hiyo. Then center nina tena the other side nitengeneze ya red. Taka niende tena huko. Nitengeneze ya red. So nafanya, and I'll do the same thing nifanya. Naenda penye maandiko ya shapes.
I take a shape that is a square shape, nenda kwa gradient, nafinya the plus button, nafinya pa the oil, yo color drop, nakuja kwa red. Red, ndiyo red yangu hapo. Hii naileta huko mwisho. Hii itakuwa hapa bado, ya pini itakuwa huko. Sasa nipatie kitu kama hii. Then huku, naileta huko mwisho, ndiyo nipatie hiyo ya kufade. Sasa nipatie kitu kama hii. Yo, nafinya okay. Hasa mwana did the same thing kama blue na nipatia hii. Lafu nakuja kulinganisha hizi color. Ni make sure zinafanana. Then nafinya tick. Nakuja kupenye mandiko ya rotate. Natafuta rotate. Yeah, ina rotate to positive 90 sasa. Nakuwa hivi. Then I just expand it. Hivo, then nakuja na irudisha chini tena. Chini ya hii ndio iingie huko ndani. Kena bado hii red inasumbua hivi ku inamaanisha kwamba hii red nilieka na hii red yangu ya background haiendani, meaning kuna hii red nafanya itengeneze color yenye na match na ya background. Sasa ni either hii red ambayo nimeweka kwa hii ya kwanza iko light sana na background iko dark. Sasa nakuja tu kwa edit, pia naandika edit ndio hapa chini. Edit, sasa nafinya edit. Naenda kwa color, naenda kwa gradient. Nataka hii red niongeze iko dark. Nafanya red iko dark. Hivyo nafinya okay. Tatuone vile hii itakuwa. Na expand. Sibu, lakini hivyo ndubani na kuanga kutengeneza na kuanza tena. Nakuja tena kwa gradient hadi nipate color ambayo itakuwa inaingiana nayo. So nakuja hapa niongeze na huku. Nafinya okay. Nakuja kwa rotate. Naika positive 90. Okay, then nakuja na drag chini. Ikikata kabisa, let me show you another way to do it. Sasa ikata the other things anakuja kwa hii red na copy na lock kwanza then na copy kwa red mbili. Sasa umeona if then inaweka na rotate to negative 90 to negative 90 hivyo. Alafu nakuja na yake kiangalia the other direction, naingiza kwanza chini ya ribbon. Then nakuja naiweka tu hapa. Tuna kwamba haitaonekana. Nizangalia sasa unaona kwamba haionekani hiyo the sharp edges haionekani. Sasa hivyo ndio tumeblend. Hivyo ndio wana tuna blend tu kirahisi hivyo tu.
Unlock here. Sasa hii just the one way of making a background. Unazona kama hii city nana imonekani hapo. The sharp edges ayonekani tena. Sasa ni background ambayo tumetengeneza. Then kitu ingine tena unaweza kuja unataka kuongeza background maybe ya congregation. Unaweza ongeza background ya violin, background ya keyboard. Anything unataka kuongeza background. Sasa lakini usiweke mingi sana vitu itakaa complicated. Just a simple one kama hiyo unaweka tu hiyo already iko sawa kabisa. So the other thing ni kukuja kuweka picha ya man of God. Hapo sasa nakuja natafuta a suitable picture yenye iko in HD form, high definition form. Sasa tunakuja kwa import. Sasa unaweza amua kwamba hii picha ikuwe ndani ya ribbon ama ikuwe juu ya ribbon, nitegemea. Sasa nakuja nafinya import na natafuta, nenda kwa picha man of God. Hizi bana, hizi ni background na hivyo ndo vile imetengenezwa, hivyo ndo hadi sisi tunatengeneza tu. Ndio hii picha kama hii for example hii. Hii ni wameblend violin, wameblend congregation, wameblend na city. But just the same procedure vile tume blend tu hiyo ndo na blend hizi. Na hizi ni tone paper. Nzaka, kama tayari kutumia hiyo ribbon natumia hii tone paper. Bado ina function the same. Sasa nitafuta picha ya man of God ambayo iko very clear and in high quality form. Nazana kuna hii. Tunaangalia tu ikiona imekata tunabadilisha niweke nyingine. Then another thing concerning pictures of man of God. Pictures of man of God you do not any. It did not expand in width or height form. Yani namaanisha haufa usitumia chini kuenda hivi ama usifanye hivi. No. Vile iko ndio vile natumia. The only thing unaruhusiwa kufanya ni just to increase the size. Unatumia hapa ku increase the size. Hii, increasing the size. Ama unakuja hapa chini kuna pale maandiko ya relative size. You tap on the relative size and then but in a function the same, just doing the same thing. Sasa na kama hii inaweza iweka on the right side ama on the left side, nitegemea na picha direction umeangalia wapi. Sasa kama hii nikiamua kuiweka huko on the red, on the left side, na kwa kitu kama hiyo naweza taka niiweke ifunike ribbon. Sasa na expand na kuwa hivyo. Kama itafunika ribbon na expand na kuwa hivyo. Lakini nikitaka ikuwe ndani ya ribbon na reduce size. Maybe to that. Hivyo. Then nakuja tena hapa naiweka chini ya ribbon. Inakuwa hivyo sasa. Hapo sasa iko chini ya ribbon. Nasongesha chini kidogo. Then I come and lock it. I'll have something like this sasa. You can see this picture is in high quality. In HD form. The other thing za kuja kufanya ni mwana hizi red ziko mbili. Just niza kuja ni merge. Merging is not a must, but just for the sake of confusion, niza kuja ni merge. I come and do, na kuja kwa select button, na select hizi red mbili. Then nafinya hizi arrows maangaliana. Then zitakuwa merged. Sasa mwana zimekuwa moja. Then nairudisha chini kabisa penye zilikuwa tu.
Aya, sasa hii picha ukiangalia iko sawa kabisa, ama kama umeona hii picha ya kufurahisha, you can just change, go to import, natafuta picha ingine tu ya man of God ambazo niko nazo mingi. The pictures unzapata maybe kwa Google, you can just Google the pictures, ama mostly in after every meeting the pictures was natumwa. Ndio hizi the pictures hapa, so you just choose any that is advisable. Yeah, the pictures zote ziko tu hapa. Naangalia na pictures ambazo ziko na background, you can install an app inaitwa Pixel Cut. Inatoa background vizuri, ama photo room. Yeah, inatoa background kabisa, so you can use, but advisable, mimi natumia Pixel Cut na kutoa background na picture. Naangalia picha ambayo ina fit. Acha nione hii kama ina fit. Unaweza lock, unaweza unsee. Unakuwa kitu inakaa macho, unafinya hapo. Then sasa hii picha yenye uliweka inaona haionekani. Then unajaribu sasa kutumia hii. Kuona hii inaweza kweli. Then tena tunaiweka tu chini ya ribbon. Ndio tuone kama iko sawa. Tuongeze size kidogo. Alafu tusongeshe chini kidogo. Iko hivyo. Sasa wewe mwenyewe unaangalia tu kala ambayo utaweka. So the next thing after ushachagua picha ya man of God, sasa nakuja kuandika the details now. Unza kuja kuandika the details. For example, the Ministry of Repentance and Holiness and the logo ambayo naizaeka at the top right corner. Top right corner. Ama top left corner. Ama in the middle. Top right corner. Na ama top left corner. Top right corner ama top left corner ama in the center. Pia inaandika logo and the Ministry of Repentance and Holiness. As until there, tumeshamaliza kutengeneza background and everything of such. Hii background tumetengeneza, but tungetaka kwenda kuchukua background from the gallery ambazo zishatengenezwa na kuja nafinya hapa mwisho. Na pale maandikwa from gallery, na tap from gallery. Sasa nakuja natafuta, for example, natafuta a suitable background. A suitable background. Nakuja kutafuta a suitable background. Nisha kuonyesha jinsi ya kutengeneza background. Sasa unaweza tumia hiyo, tunaweza endelea na hiyo, ama unakuja kwa gallery. Kwa background, unzapata, for example, ushatengeneza background ama mtu alikutumia background. Unakuja kwa background,
unachagua yo background, then unaweza jiwekea yo background ama ujitengeneze background. Tafuta suitable background ambayo tunaziweka kitani. Nimepita kama hii background. Background inakuja kitu kama hii sasa. Nikitumia hiyo hii ni background ambayo nimetoa kwa gallery ambayo ishatengenezwa. Nikuja nipite kitu kama hii. Kama unaona background haiingiani na bana ambayo nataka kutengeneza, just you can just choose another background ama tumie yenye umetengeneza wewe mwenyewe. Yote nafanya kazi. Kwa sababu kama hii haijanifurahisha hapa, let's go back to the nitafute a certain one, a dark one. Tafute a dark background. Tafute a dark background. Something like this. Nana isi mbaya, so I can use this as the background. So next, nilikuwa nasema ministry name and the logo. Nakuja kwanza, hiyo naipata from the gallery obviously. So nakuja nafinya penye maandiko import. So you take it from the gallery. So nafinya import. So naenda kutafuta the ministry logo. Ministry logo. Ndio hapa ministry logo. So I just tap on it. Then kuna pali hapa. Ukiona hapa kuna hapa chini kuna pali imechora circle. So na tap hapo kwa circle then nafinya okay. And it inaleta in circular form. So nakuja na reduce size until 4. Okay, isikuwe kubwa until 4 ama 5. So nakuja if nimeweka at the top left corner. Top left corner. Nikieka huku itakuwa at the right, top right corner. Hapa penye nimeiweka ni top left corner. Then I come and lock it. Then I have something like that. Then I come and write the ministry name. I write in three ministry of
repentance and holiness. Then hapo penye kuna pale maandiko double T, T kubwa na T ndogo, I just tap there, itaendelea in capital form, then I press OK, itakuwa hapo. So I go to the penye maandiko font, to change kuipatia font ni hapo. Then na usually natumianga Roboto condensed, iko hapa chini, Roboto condensed regular. I just tap on it and then I tap OK. Okay, unaona kwamba font imebadilika. Then I come and reduce the size now. I reduce until penye nafika penye iko sawa. Hapo. Then sasa naanza kuicenter, kuweka katikati. Something like that. The Ministry of Repentance and Holiness. That's the ministry logo now. Then nakuja ni ikikuwa juu kabisa itakatika. Wakati ambao na save sana isongeshe chini kabisa, chini kidogo. Then the ministry logo tena nisongeshe chini kidogo. Then I lock all of them. So what as imebaki next ni, for example, your altar name and the invitation to the Sunday service, your pastor's number and the location. Yeah, just a simple banner, very simple banner. So next I come, for example, I write the altar name. The altar name, for example, let me write my altar name because I know the number of my pastor. For example, my altar name is Kahoya Main Altar, because I know every detail of Kahoya Main Altar. So then you can just change it. I press OK, then I'll bring it here. Then I go and change the font. So I come to the font. Usually, there's always a font known as meme font in Pixel Lab. It is known as a meme font. Lakini simu yangu huwa wakati inajitoa. But I have some, when I imeandikwa my fonts, kuna fonts, my fonts, and reasons. Some my fonts are the fonts ambazo nimeweza kudownload. And meme font, the most of the these fonts, kama ukiangalia font ya inaitwa Impact na another inaitwa Unicode, are just the same as the meme font Unicode. So I usually use the meme Unicode kama sina meme font. So then I come and increase the text. Iko kubwa sana. Let me put it to 70. Like that. Mambo na color tutaangalia tukishamaliza, because hautajua hii ingine utaweka color gani. So let me acha ikae kwanza in white form, ndio tutaangalia baadaye. So next, the Sunday service. So I have different forms of, yani nime different styles of Sundays. Kama nikikuja kwa import hapa, nana kuna kesha, kuna Sunday. So just look for a suitable Sunday. Looking for a Sunday.
can use this one. So mwana nikitoa from gallery inakuja na a black background, but I want to omit this blackness, so nenda pale ambapo imeandikwa erase color, ndio tu hapa chini kuna pale tuone imeandikwa erase color, ndio hapa erase color. So I just tap on it, then I enable, then kuna pale imeonyesha ink drop, then I tap on the ink drop, inakwambia please pick a color, so you pick a color that you want to omit. So I tap on black. I want to omit black. Then I tick. You can see now the black has gone. So you can just play by it. The tolerance. Maybe I put 18. Then I accept. So you see I have this one here. But this... So I continue as we were saying. Sasa unaweza kwamba hii Sunday ni kubwa sana hapa. So just unaweza kuja ufanya nini? The relative size, upunguza relative size. Lakini bado tukipunguza, naona kwamba bado ni nini? Ni kubwa bado. So what I was suggesting, unaweza i-compress kidogo. Kwa kitu kama hiyo. Then sasa unaweza increase the size kidogo. So I have Kahoya Minolta Sunday. Then the other thing to write is service. So you can just choose whether to write it or take it from the gallery. For example, just writing the Sunday. When you want to write or edit something, kuna pale maandikwa A. Chini tu hapa. Kuna pale maandikwa letter A. So just tap on the letter A. Then kuna pale maandikwa hapa pa imeandikwa text. So you select there. Then penye maandikwa edit, unafinya edit, then so you write your, kita kwanza, unavuta kwanza penye maandikwa new text, unavuta your new text kwanza, ndio uanze kuandika. Ukiandika to anything with that new text, your new text itokea hapo. So you delete the new text, then now you write service. Then unafinya double tap na ileta in capital form, then you bring it up chini, Sunday service. So then you go and give it a font. And I'll again just use the Unicode. Then I increase the font size. Or maybe I can come and look for another font. Maybe now a signature font. You know, something like this. Hii tumetengeneza, tuchatoa kwa gallery. Tumetengeneza tu. Come and increase the size. Then, about color. Color, lazima ukue, yani usieke color ambazo, yani very bright sana zote, ama very dull sana zote. So you must know how to choose color correctly. So you can use Sunday service. Even if I can give it a different color.
or God willing, next time tutajifunza kutengeneza the fonts kama vile Sunday imeandikwa, tutajifunza kutengeneza. So due to matters of time, chaniende tu kwa gallery and I pick a service text. So I go to import. Natafuta banner ya service. Service. Let me see this one. Tuone vile itakuwa. Just a matter of testing one. Is it suitable? Iyo apana. There is one that I have in mind here. We have that one there. Let us reduce the size. Let me check another one. I had this one in mind. So then I want to omit the blue color, so I go to erase color, I enable it, then at the ink I tap the ink drop, then I choose the blue, so I'll have something like that. Then I increase the tolerance to that. Again, as usual, I reduce the size. So I come and reduce the Sunday size. So let us go and change the font of Kahawa Minalta to put it in a, to give it another font, another smaller font. Example, let me give it Let me see how Roboto contents will put it. Just the same thing. Then I reduce the size. Of course, I'll give it a different color. Maybe I can give it a turquoise color. Turquoise color. Do the matter of space. Then I can now. First, let me lock. Now bring the service now. Tunafinyilia tu hadi yote itoshe.
Can do it like that. Ama kama tumeona hii font, yani the ribbon iko juu sana, so you can choose to kusongesha ribbon, hii ribbon chini, ama reduce the fonts of the size of each text. So in this case I can choose to kusongesha ribbon chini, yeah. Or I use another idea to write it. For example, let me first block this one. Service Sunday. Then I return Kahoya main altar to its previous font, that is the Unicode. Then I increase the size a bit to 70. Let me try this one and see. Then I write Sunday. Again, Sunday, I'll put it in a, I'll give it a Unicode font. Then I'll give it just a very small one, maybe 60 to 65. Then the altar name, maybe let me give it a yellow color. Give it another yellow. And let me lock it. Then Sunday, I again niongeze hadi 70. Then I come and write service again. I give it a capital. Then again the same, just the same font, the Unicode font or the meme font. Then I increase text size yake ishinde ya Sunday. Like that. Just a matter of idea. Then I make sure kwamba Sunday iko katikati ya Kahoya main altar and the service. And Kahoya main altar and the service are aligning. Can as well increase the size again. Can use the grid to see. Yeah, like that.
So then I have something like that. Then I can come and increase the name of the altar size. To 75, 70, not 75, but let's put it to 73 and see. I have something like that. So then I come just format of decoration to decorate the Sunday. So I come, I mend up a shape, nikachakua triangle. I want to make a straight line. Just a straight line. And then I bring it up here. Mwana ni kubwa, so I reduce the size. Something like that. Then again, I copy it kwa sababu nataka ikue kwa side mbili. So then I just copy the upper juice, so then I bring it to the other side of the sand. Meaning the Sunday, no, hiyo inamaanisha kwamba Sunday haiko katikati. So Sunday itasonga on the left side kidogo. Like that. Then tena ingine naisongesha. Something like that. So I come and use again the grid and make sure it's mstari kwamba zimefanya hizo mstari zimetoshana.
hivyo tu. Mesema kwamba ni decoration tu, not a must. Sio lazima uweke, ama if you have any other idea, naweka tu. Something like that. Something like that. Then kenye nafanya upande ndo nafanya the other side, so again I come and copy the loko juu. I'm going to bring it at the end. This was just a simple banner, maybe for beginners. Like that. Sasa nazasingisha service juu kidogo. Alafu kahoya tena isonge chini kidogo. So you have something like that. Oh, yeah, mean after Sunday service. So you can write the invitation. Come, for example, invites you, ama welcomes you to our Sunday service. For example, Kahoya main altar invites you to our Sunday service. Something like that. Then is specific chini a ribbon. So you just write the details. For example, you can include the time, you can include the date, the number of your pastor, things like those. So you come. Okay. You can see just quite a process. So the other thing, now we come and write the can come and take, for example, where you can write the date, where you can write the time, all those. So just come and pick. Again, you can just make it. But let me take a blue one, this one. So again, I just go and erase the color as we did earlier.
come to erase color, then I choose omit black, then I have something like that. Then I have something like that. I reduce the size because I want it to be here, down here. This is where our time will be, or date, any of the two. There's something like this. Come and look it. So then something now like this. So just can just come on this quayo circle into Mounda, nothing another. You can write now as from 7 a.m. Can just write the date of your yes, anything you can write. For example, let me can choose to write the date, or I can choose to write the time as from 7 a.m., as from 8 a.m., or yeah. So let us put the date. Not the date, but let us put the time as from. As from 7. A.M. So let me give it a Unicode font. So it'll be there. I reduce the font. How do you touch it? So it will be itakuwa kitu kama hiyo sasa. Inajaribu tu kubalance hiyo as from vile itaka. Something like that, as from 7 a.m. Mwana shida ingine kwa hii.
Like that, so hiyo time nimeshamalizana nayo. So then nimelock. Kenye mebaki sasa ni just to write the location. Tumebaki na very big space. Na hapa kwa service we can just add anything. Imone inakaa very plain. For example, let me see what you can add. Maybe a congregation, something like this. Naka yetu we add huku mwisho kwa kitu kama hivi. Isikuwe plain sana. Hata kama ni simple, but not that plain. So then pattern itabidi tumefanya just the same thing vile tulifanya to remove the sharpness. To remove the sharpness, I'm going to use color. And to me red. First of all, let me reduce the opacity. Ionekane tu kwa umbali tu hivyo. So I go and lock it. Sasa nakuja, I want to remove this sharp edge, ukumwisha this sharp edge. So you know that we did earlier. So naenda kutumia, just let me use red or blue. Let me try to use blue and see a gradient. So I'm going to take another gradient of blue. So just come and put it. Let me start with this direction first. To negative 90. Then I condition you. Nipe kitu kama naifunikie na hapo. Nipeleke chini. Kumbuka nisema kutaka kupeleka chini, you long press. Then you drag it until where you want to put it. So inaipeleka chini kabisa. Then I lock it. Then I copy. Look as you can build. I lock it again. I copy. Then it may rotate to negative 90. To positive 90. Rotate to positive 90. Then I nakuja naiweka hapo. Nipeleke chini penye ingine iko. So I'll have something like this. So I can come and increase the opacity. Ya ile nione vile itakuwa. And pick something like this. I lock it. So can you mebaki ni the location and the icon of the location, things like this.
So naangalia naweza iweka wapi. Obviously hapa chini. So for example, I'm going to put the contact now of my bishop. So I'll write now, for more information, contact Bishop Lynette. That's for more information, reach out to Bishop Lynette. For more info, I don't need to write the full information. So I can just put the more info, then I put in capital letters, then it'll be here, there, somewhere like that. Let me give it color blue, then font, as a paper. Let me see, Antonia Regular. For more information, then I want to underline it, so I come. Penye maandikwa B or style. Tap there, then kuna U stands for underline. Underline it. Mwazo napo kwa display, iku underlined. So, nita isongesha juu. Arrangement is very key. For more information, first at any lock, then tukimaliza ndo tutaona how we can adjust it. So, for more information, contact Bishop Lynette. Contact is not a must. You can just write the name of the bishop. This is the name of my past bishop. Bishop Lynette Ondoro is the name. So, I put in capital letters. Then I'll bring it down here. Can give it a red or just blue. Then a font. Bishop Lynette Ondoro. So for more information, Bishop Lynette Ondoro, then I can just think, Let me see if I can nezandika contact. Do you guys equal full? For more information, contact Bishop Lynette Ondoro. So this is a red color.
Remember, arrangement is very key. Jinsi ambayo utaweza kuipangilia. So we can just put it there. But contact is not a must. Lakini monitor because your ribbon imenipatia space kubwa sana. So I'll just have to utilize that space. So again, lazima niziweke katikati. So ukiangalia contact haiko katikati. Then I go and write the number of my bishop. You can just write in 07, or I like using +254 +254 7 26 54 82 47. So this is the number of my bishop. The reason why I had to make Kahoya, because I know the details of my bishop. I'm going to give it a font. Just balancing everything. Okay. Something like that, no? So then in the back,
ni location tag. Oh, something I forgot. I come, for example, kuna hizi telephone icons, nakuja kwa import, naenda kutafuta hiyo simu ama anything to do with phone calls. For example, I have a certain a red one somewhere. A red one. This one. Just do the same to risk color. You know, something like that. I reduce the size. Then I have something like this for my information. Contact Bishop Linet Ndoro, then the number there. Then the internet network yenye imebaki na peke yake ni location. Yeah, location. So I go and take the location tag or icon. I have a few here. I have these ones here. This is the location of the altar that is. Zingine ziko hapa. So this is the location icon. Come and reduce the size, relative size that is.
So our altar is located behind Rabbi School. So I just normally write behind Rabbi School. You can choose to put in capital or small letters. Change the font. To Bebas New. Something like that. So we are almost done making the banner behind Rabbi School. So yeah, you can just choose to either draw a straight line between behind Rabbi School and the contact of the bishop. You can just choose. This is what I mean. Give it either red, something like this. Something like that now. So yeah, at this point tumemaliza, just a simple banner. So back in just saving it. So now we have something like this. Very simple, like inachukua muda mrefu sana. So we are finished with making the banner. So now we come and save it. Saving, kangalia hapa juu kuna kitu inakaa file. So when you tap on it, kuna imeandikwa save as project or save as image. So I choose to save as image. Kutaka save as project, on the save as project itabaki tu hapo. Anytime utaka kuedit kitu, anytime utaka for example to send to resend it ama to kuunda kitu ingine.
So then kama hapa kwa kusave hapa. Hapa kwa kuna pale imeandikwa format, kuna imeandikwa in JPG, no transparency. So na I just tap there, naika ikwe in PNG form, na save in PNG form, not that. In PNG form. So I nafinya PNG. Then kwa dimensions, just put ultra. Then I save to gallery. Na ngoja I save kwa gallery. Gallery form. Yende kwa gallery, that is. So sana imeandikwa image saved. So then tena nikitaka kusave in as a project, naza save to bado. So now nikienda kwa gallery, nikirudi nyuma kwa gallery. Nikikuja gallery yangu ndio hii hapa. Nikikuja ndaipata hapa ndio hii. Imesha kuja, imesha save in gallery. Sasa hivi this our banner looks like. Yes, so kena correction yote hapa, you can just go back and adjust anything. So that, until that, tumemaliza. Na hiyo nimekuwa how to make a simple banner. So until next time, thank you very much.